Habari za wakati huu mzee Magoma. Tumeona Yanga Africa wamesaini mkataba 50 kwa 50 na GSM. Unaona jambo hili lina afya kwa timu yako? Huyu iweje yeye aseme milele na milele ndani ya Yanga? Kasema wapi ni milele na milele? Ni kwamba 50 kwa 50 ni mali yenu wote. Kwa hiyo hakuna mtu wa kusema wa kuamua kumzidi mwenzake, hakuna. Wakati mimi nina kila kitu, nina majority ya kila kitu. Sawa? Na wanachama, na wapenzi, na klabu ambayo yeye kaikuta, na jina. Yeye JSM hana jina. Jina JSM kalipata kutoka Yanga. Nani alikuwa anamjua JSM? Kipi kimekufanya useme ule mkataba wa uwanja ile 50 kwa 50 ni milele kwa GSM? Ni kutokana na wao wenyewe mazungumzo yao, jinsi walivyoingia ule mkataba uko hivyo. Na hiki kitu ambacho nilikuwa nakizungumzia mapema sana, kwamba haiwezekani kiongozi atoke kwenye kampuni yake wa kuiongoza Yanga. Kwa hiyo mkataba ule na GSM kwa GSM, sio Yanga na GSM. Sisi hatutambui huo mkataba. Sawa? Hutambui kama nani? Si utambui kama mwanachama au kama wanachama. Sawa? Hatutambui ule mkataba. Kwa sababu haumpi maamuzi mwanachama ambaye yeye ndo mwenye mali yake. Yeye huyo ana uwezo akawa hela yake asiitoe mfukoni, akaenda akachukua hati au rasilimali za Yanga kwenda kukopa benki, akajenga ule uwanja, alafu yeye anasema tuwe nusu kwa nusu. Nini maana yake? Hii kwa kweli haiwezekani. Mimi napinga kabisa. Kina mzee Mpili, kina mzee Msumi wana kadi za wanachama Magoma, na nimesikia wewe haukukatazwa kwenda pale, ila ni ukaidi wako tu na chuki zako binafsi kwa uongozi wa Yanga ambao umefanikiwa Magoma. Mimi sikatazwa kwenda pale, na mimi ni Yanga na Yanga ni yangu. Umeelewa? Mwenye yake huwezi kuniambia kwamba hukatazwa kuja pale. Mimi sikatazwa kweli, na haki ya kila kitu. Sawa? Na sina chuki nao, ila mwenendo wao, sawa, wanaokwenda nao wa ujanja nilikuwa nimeujua toka mwanzo kwamba hawa matokeo yake watakuja kutupora hizi mali zetu. Yanga inatakiwa imiliki uwanja wake, kwa sababu yeye mwenyewe ndo anajikanga na mafuta yake. Sawa? Yeye mwenyewe Yanga jina lake anakwenda kukopewa benki. Yeye huyo hanufaiki na huo mkataba. Kwa sababu GSM hawezi kutoa hela mfukoni mwake, ni lazima akakope hiyo pesa benki. Na hata akitoa hela lazima mkataba uwe na mwisho. Umeelewa? Ni njia moja hapo. Niliwaambia wana Yanga, wanachama wangu, nikawaambia wote na wapenzi, kwamba huyu anataka kujimilikisha Yanga, na ndio maana kawaondoa wanachama wa Yanga kawaweka pembeni. Nimekuelewa sana. Kipanya 33. Umepigaje hapo?